Tukitoka kidimbwini tuangazie michezo ya uendeshaji baiskeli, ambapo zaidi ya waendeshaji baiskeli 1000 walishiriki katika makala ya tatu ya mbio za baiskeli za Jubilee Grand Nairobi zilizoandaliwa jijini Nairobi. Mashindano haya yalilenga kutoa hamasa kwa jamii kutumia michezo kudumisha afya yao. Nimeshinda wanawake wenzangu wenye walikuwa nyuma yangu, na ni bidii tu ya mazoezi. Baiskeli inafurahia juu mwili yako itakuwa fit. I'm so happy in winner ni black mamba. Yeah, next year I'm come back to Kenya. I'm number one. First time siko na niko nasema siwezi. But nowadays maka 200 kilometers huwa na cover. Cause na ni kitu iko ndani yangu na napenda. What was our objective? To get people out on Sunday, to get them to come, and engage in a physical activity, which is great for your health. Let's look at the other side of the spectrum, prevention. How do we help you stay healthy? How do we help the reduction of lifestyle diseases? And that's why this is really something we must do. We are making a statement on many fronts, on wellness, on reducing carbon, and also on ensuring that the country is feeling safe as a family. All of our participants have shown us that living free is about pushing ourselves to new heights while striving for a healthier, more empowered life. Nam, bila shaka na taarifa hiyo ya michezo ya uendeshaji baiskeli pia inatoa hamasa, ikiwa leo ni siku ya moyo duniani, kwamba huwezi kufanya michezo, endesha baiskeli, kimbia, tembea, angalau moyo wako unaweza kufanya kitu fulani, ili unapopata mshtuko uwe unaweza kuhimili mshtuko huo. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila kukushukuru sana kutazama taarifa hizi za KTN leo weekend. Nikwage kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Philip Omondi. Masal kheri.